Hey, alikuwa na wabibi wanne. Karibu hapa. Huyu alikuwa yule mnaita etwa? Eh. Karibu bali ba Robina bana ba mwingine Robina. Ndio. Oh, picha. Na bwana, bana baska. Baake bichi. Senge nje chinga kinye biro. Ade moje moto tevia Mario tanto je tunya hiyo. Ya, ya tika tuli gero liye bie ni. Kwa kwa nyora jira kwa kwa. Eh. Mosa ngira kana moko sa lutinya bana basika. Mama te ngoma na boli ba kwa to ga ndira ko koragi. Yes. Una iba ge na rin. Kara ba ndu se ri gore ndemo ba kiri se mama te ngoma. Pongo ya dan taruji. Wono. Pongo ya dan kaku na gocha. Yone no kumbuat. Ya va tener el día. Ahora no sani, mate la señora de la mamá. Como cuando mi amor es mes. Ya son María Tango con tu madre y tu mamá. Y yo me voy a tu mamá. Yo me busco a morir un barco. Naro, como guati, yo creo que o sea, ¿eh? Yo como guati, Margaret. Moroji alafu hiyo kana nero kumbati ya sasama muroko pokongo nero inaitika wakwa pia mano usaruti nero lina nero kumbati pokongo hawa hiti baito hawa kena hawa nene hawa mwacha kutuwa pole kuwa kwa nisema na wanga kuhirele kuya Bien, bien, bien.